Nakumbuka ndiye karibu nipigwe character development hika Nairo. Nilikuwa soko, nikaona duka ya phone repair. Nikaenda, nikaelezea fundi shida, akanitisha simu. Nikampatia simu bila kutoa sim card. Na nikampatia pin, alafu nikangoja hapo nje. Kumbe kijana wa Naiva alikuwa ameniona. Akaniuliza, "Rani, sasa long time bad. Na umebaki na sim card yako?" Kambia, "Hapana." Akaniuliza, "Na fundi anafanya nini na sim card yako? Na ni simu iko na shida?" Kijana akaniambia, "Angalia balance ya mpesa yako mbio." Tokeni kwa shop. Kumbe fundi alikuwa amejam. Alikuwa anapanga kusafisha mpesa yangu. Kipea na simu yako kwa shop yoyote, jiulize, anahitaji hiyo sim card na pin yako?